Hatimaye klabu ya Simba imemtambulisha mchezaji kutoka nchini Senegal, Libasa Gay, Simba wa Ataras, na rasmi ataanza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi ndani ya klabu ya Simba. Unaweza kusema vile vidondo walivyokuwa navyo, maswali mengi wakiwa wanawaza kuhusu Jean Charles Ahoua ambaye baada hajajulikana yupo au hayupo, ameondoka, lakini hatimaye unaweza kusema huu ndio mbadala sahihi. Libasa Gay sasa rasmi ni Simba yupo tayari kwa ajili ya kuwatumikia. Kabla sijaanza kukutaarifu kuhusu Libasa Gay aliyetambulishwa na klabu ya Simba, kwanza nikukumbushe kunako mabingwa kusafirisha mizigo, nao si wengine ni Java Air Solution. Bana, zamani ilikuwa ni siku 3 wanakuletea mzigo, lakini kwa size vitu vimebadilika. Chobo inakuwa siku moja tu, yani ukiagiza leo kesho mzigo wako unaupata Dar es Salaam kutoka China, Guangzhou mpaka ardhi ya Tanzania. Sasa agiza nao bana, namba ziko hapo chini zinapitishwa na Mr. Paco, unaweza kuwatafuta. Alois Sagara, yes. Simba wa Ataras. Unaweza kusema kutoka Senegal. Mmoja la mchezaji bora Libasa Gay ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Tushamzungumzia na tunaendelea kumzungumzia. Namba zake zinaendelea kushawishi. Unaweza kusema Simba pale ni wakati nilizidi kuwaza nikakwambia kwamba klabu ya Simba inahitaji alama 4 tu pekee kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Alama 4 zinaweza kumpa matumaini Simba katika hatua ya makundi. Sasa Libasa Gay aliweza kutambulishwa, ni miongoni mwa msaada mkubwa endapo atakliki mara moja katika mfumo wa kocha mpya Steve Barker. Sajili hii imekaaje? Libasa Gay ni mchezaji ambaye profile yake kwa hapa Afrika hasa nchini kwao Senegali ni mchezaji ambaye anatajwa kwa ukubwa. Ni mchezaji ambaye baada ya michuano ya CHAN 2024 ilipotamatika alitakiwa kuondoka, kwa maana 2025 hii ambayo ilifanyika kwa mataifa ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, kwa maana pamoja AFCON pamoja CHAN, alitakiwa kuondoka Senegal kwenye klabu yake ya Tenguth na kujiunga na klabu ya Metis ya pale nchini Ufaransa, lakini kuna mambo ambayo yalitokea hapa kati yakawa yamekwamisha dili lake au uhamisho wake kutoka Tenguth kwenda Metis ya Ufaransa. Hii Metis ya Ufaransa tunaizungumzia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikishiriki mara kwa mara ligi kuu ya nchini Ufaransa, kwa maana ya Ligue 1. Sasa Simba walipotambua kwamba Libasa Gay ni mchezaji ambaye anaitumikia Tenguth lakini pia anapatikana. Unajua kuna wale wachezaji ambao kwenye timu inakuwa ni untouchable, kwamba ukienda upatikanaji wao unakuwa ni mgumu zaidi, na hata ikitokea umewapata basi unaweza kutumia nguvu kubwa sana haswa ya kifedha, lakini pia kupitia project. Mchezaji anaweza akavutiwa na project yako akashawishika kirahisi zaidi kujiunga na timu yako. Kwa hiyo kwa Libasa Gay Simba walipoenda kumapproach, walikwenda wakifahamu ya kwamba upatikanaji wake pia ni rahisi zaidi, kwa sababu klabu ambayo anaitumikia ya Tenguth kwa siku za hivi karibuni ndio imeanza kuonyesha yale makali yake. Kama unavyofahamu vilabu vingi kutoka Afrika ya Magharibi, kwa maana ya Senegal, Ivory Coast, Cameroon, Togo na mataifa mengine wanapatikana ukanda wa kule kuna kanda mbili za kisoka, kuna WAFA na WAFUBA. Au wazungu wanasema kuna WAFA na WAFUB, lakini kwenye Kiswahili tunaanza na WAFA na WAFUBA. Yes, sasa kule vilabu vyao vimekuwa havina competition kubwa sana tunapokuja swala la ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo kwa urahisi huo Simba akaamua kujipenyeza hapo kwenda kukamilisha dili lake, na hatimaye ile wameweza kumtambulisha ndani ya Simba. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka sana kutoka kwa Libasa Gay ni performance yake kwenye michuano ya CHAN, lakini pia jezi namba 7. Mimi ninapokuwa natazama mechi, kuna baadhi ya jezi huwa nikizitazama kwenye timu najua huyu kweli anajua boli. Ukitazama kikosi cha Senegali ambacho kilikuja kushiriki michuano ya CHAN, Libasa Gay walikuwa wamevalia jezi nambari 7. Kwa hiyo nilivyoona jezi nambari 7 nikawa namtolea macho kumtazama, na kweli sikuwa namtolea macho yangu tu kupoteza nguvu bure, bali kuna vitu ambavyo alikuwa ananionyesha vilivyonivutia zaidi, hasa kasi yake, skills zake, na hata uwezo wa kuwini 1v1 situation. Japo sio mzuri sana, lakini huo uwezo anao kutokana na skills zake ambazo yuko nazo, inakuwa ni kama silaha yake kubwa ya kuweza kuwa beat defenders au viungo wa timu pinzani, kuweza kuwapasua na kusonga mbele zaidi. Ulipozungumza kwenye michuano ya CHAN, Libasa Gay alicheza mechi 6. Kwenye hizo mechi 6 alitoa assist 2 na alifunga magoli 2. Huyo ndio Libasa Gay katika michuano ya AFCON ya CHAN ambayo ilichezwa hapa nchini Tanzania, ambayo ilikuwa ni 2024 lakini ilichezwa mwaka 2025. Tunakukumbusha tu takwimu zake akiwa na Tenguth pale, yeye amecheza mechi 23 katika mashindano yote jumla.
Kwenye mechi 23 alizocheza amefunga goli 7 pekee na ametoa assist 5. Ndani ya msimu huu tunaozungumza, msimu huu ambao tayari umeanza, msimu 2025 26 ambao umekatishwa katikati, tunazungumza sasa ni sajili za dirisha dogo na klabu ya Simba wameanza kushusha vyumo. Ukisikia tu zile caption zinazoandika kwenye peji zao unaogopa, na kweli kweli unaona ni class, mchezaji ni mkubwa. Kwa hiyo kwa msimu huu amecheza mechi 11 kule wakati anatoka, sasa tuseme kwa sababu rasmi sasa hivi tunavyozungumza ni mali ya mnyama halali. Kwa hiyo wakati yupo Tengu katika msimu huu wakati unaanza amecheza mechi 11. Kwenye mechi 11 ametoa assist 2, hajabahatika kufunga goli lolote. Tunemzungumzia Libasa Gay, ni mzuri zaidi, anatokea pembeni alafu anakat inside. Sasa wanasema bana, ukisema anakat inside mtu anaweza sikuelewe. Wakati anatokea pembeni anajaribu kuingia wapi? Kuingia ndani kulitafuta nini? Engo ya lango, akitokea pembeni. Kwa lugha ya kimichezo tunasema ni inverted winger. Jinsi anavyocheza Elim Panzu inaweza ikamfanya shabiki au mwanachama wa Simba kuelewa zaidi jinsi anavyocheza Libasa Gay, kwamba ni winger anayetokea pembeni upande wa kulia lakini anatumia mguu wa kushoto. Sasa ili apate urahisi wa kuenda kulisogelea lango, anakuwa anaingia ndani ili mpira ukae kwenye mguu wa kushoto aweze kushoot au kupiga zile pasi mpenyezo, tunasema penetration pass. Kwa hiyo ndio imara wake uko pale, na ana nguvu sana ya kupiga mashuti kwa sababu amejaliwa hicho kitu. Watu wengi wanaotoka Afrika Magharibi pia wameweza kujaliwa maumbo ambayo yanakuwa ni makubwa, lakini yana nguvu. Hata kama mtu ana mwili wa kawaida, lakini mguu wake jinsi ulivyojengeka unakuwa na nguvu sana. Pasi na shaka unamkumbuka Stefan Aziz Ki. Yes, kuna nyakati magolikipa alikuwa anatamani kuliacha lango ili wasikutane na mashuti ya Stefan Aziz Ki. Libasa Gay ni kipaji kikubwa sana. Amepita kwenye academy ya Dayambas pale Senegal. Kuna academy mbili, kuna Generation Foods pamoja na Dayambas. Sasa huyu Libasa Gay yeye amepita kwenye academy ya Dayambas. Ni mchezaji ambaye amekuzwa pale. Baada ya pale ameenda Hispania ambako ukiachana kabla hajaenda kufanya majaribio Sevilla, baada amepata mafunzo academy nchini Sevilla kwenye Patediviri ya Sevilla. Yes, nini ya Spain. Kwa hiyo amepata kwenye academy ya Spain, baada amepata mafunzo academy pale nchini Senegal, na baada ameenda kufanya Sevilla majaribio. Yes. Sevilla ya under 19 kwa maana klabu ya Sevilla ya wachezaji walioko chini ya miaka 19, kwa klabu ya Valencia of course, ni klabu ya Valencia ya pale Hispania chini ya miaka 19. Alienda pale kufanya majaribio, baadaye akawa amepata majeraha akashindwa kufanikisha hilo, akarejea tena nchini Alois Sagara. Baada ya sajili hii kutambulishwa ya Libasa Gay ndani ya klabu ya Simba, watu ambao tayari walikuwa na competitors wake pale ambao ndio walikuwa wenye namba sasa. Tunamzungumzia Kibu Denis Prosper ambaye amekuwa, kuna Kibu wawili, kuna Kibu wa ligi kuu alafu kuna Kibu wa kimataifa. Pasina kumsahau bwana mdogo Lada Kichasambe ambaye naye kuna muda tulikuwa tunamwona kwenye mechi za ligi kimataifa, usimuone sana. Baada ya sajili hapa tayari rasmi sasa imetambulishwa klabu ya Simba, unaanza kuiona nafasi ya Kibu Denis katika klabu ya Simba kuanza kufifia kutokana na uwezo alionao Libasa Gay kama tulivyomwangalia kwa namba zake, kwa sababu kimwangalia Kibu Denis katika msimu huu ambao tayari Simba amecheza mechi 5, Kibu Denis ukimtazama ukiachana na aliposhinda kwenye mechi za kimataifa kwenye ligi kuu hajafanya mchango mkubwa, ukiachana na kwamba amepata dakika chache za kucheza, lakini bado hajatoa numbers. Baada ya ujio wa Libasa Gay rasmi ndani ya klabu ya Simba, tunatarajia kumuona Kibu Denis akiendelea kupata namba au namba yake kuchukuliwa mazima endapo Libasa Gay akikiliki kwa uwezo wake mkubwa alionao. Yani Kibu Denis tayari ashaipoteza namba yake ya kikosi cha kwanza. Huo ndio uhalisia, kwamba alikuwa anakosekana mchezaji mwenye quality ya kuja kuchukua ile nafasi moja kwa moja. Sasa kwa Libasa Gay sioni kama atakutana na ugumu wowote. Unamtazamia aliyoko pale ni Kibu Denis, alikuwepo bwana mdogo Lada Kichasambi, wale wote bado hawajaonyesha kitu kikubwa sana kwenye eneo lile. Anapokuja mtu kama Libasa Gay ni top player, yani ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Sasa kuna factors ambazo zipo tu hizo natural, mchezaji anapotoka taifa moja kuja taifa jingine, hasa kwenye nature mpira wetu wa Kiafrika, anaweza akashindwa kukop na mazingira na akapitia nyakati ngumu. Hizo ni factor ambazo zipo, inategemea sasa na mchezaji mwenyewe ataweza kuzihandle vipi. Sasa endapo Libasa Gay ataweza kubit zile negative factors ambazo zinaweza kuathiri kipaji chake au uwezo wake ndani ya Simba, ni mchezaji ambaye sina mashaka naye sana kwenye eneo lile, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga pia, lakini kwenye kutengeneza nafasi pia ni mchezaji ambaye ni mzuri. Huyu Kibu Denis tunemzungumzia, kwa nyakati za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji ambaye amepoteza kabisa nafasi yake kikosi cha kwanza, na hata akipewa nafasi amekuwa haonyeshi kila ambacho amewahi kuonyesha huko nyuma, japo hajaikuwa na wao performance ndani ya Simba.
Kibu Denis akiwa na Simba kuna msimu alifunga mabao 8 akiwa ndo mfungaji bora ndani ya timu ya Simba. Ndio msimu 23. Yes, lakini hajawahi tena kufikia hata hiyo rekodi yake mwenyewe. Kwa hiyo natazamani mchezaji ambaye grafu yake inapanda taratibu sana na kwa sasa imeshuka. Ila mtu kama Libasa Geye akiwa Tengus ya pale Senegali, umetaja takwimu zake kwamba msimu huu kwenye michezo 11 hajafunga bao lolote, lakini ameweza kutoa assist 2. Tunatazamia ni mchezaji ambaye kwa Senegali pia lazima utambue timu aliyokuwepo. Je, amezungukwa na wachezaji wa aina gani? Sasa anakuja ndani ya Simba, kuna wachezaji ambao ni muhimu zaidi. Kama Tengus inatengeneza nafasi 4 mpaka 5 kwenye mchezo mmoja, Simba wanaweza wakatengeneza nafasi 6 mpaka 8 kwenye mchezo mmoja, ikitegemea na aina ya mpinzani ambaye anakutana naye. Kwa mfano anakutana Simba na Dodoma Jiji, obviously lazima Simba ataingia kama giant team. Tegemea Simba kumwona akitengeneza nafasi nyingi. Sasa nafasi nyingi zinavyokuwa zinatengenezwa, ndio hata probability ya utiaji mpira kambani inakuwa inaongezeka. Ndio hata zile nafasi jinsi zinavyotumiwa inakuwa inaongezeka, inampatia yeye credibility ya kwamba Libasa Geye katoa assist. Maana ile assist ihesabike. Mimi nikikupa wewe pasi, umebaki wewe na mlinda mlango, ukaikosa, siwezi kuhesabiwa kwamba ni assist, maana mpira hujaingia kambani. Sasa nikikutana na mtu ambaye ni quality striker, nikampa ile nafasi akaitumia, ndio mimi nitahesabiwa assist. Kwa tunaangalia pia, je, ndani ya Tengus alikuwa amezungukwa na wachezaji wa aina gani, na ndani ya Simba anakuja kukutana na wachezaji wa aina gani. Ila kumuhusu yeye bisi na shaka, na kwenye eneo lile akifika, naomba kudeclare kwamba pale anaenda kuchukua namba moja kwa moja, kwa sababu wapinzani wake ni kama bado wako usingizini, wamelala. Pengine akifika yeye anaweza kuwaamsha. Bwana, huyo ni Alois Sagara. Tunaendelea kumzungumzia Libasa Geye ambaye ndo sajili ya kwanza ya klabu ya Simba katika dirisha hili dogo. Tulikumbuka walianza na mwalimu ambaye alikuwa ni Steve Baka, ambaye alitambulishwa mapema kuja kuchukua timu akaipeleka Mapinduzi. Rasmi amerejea sasa, ameanza maandalizi ya kujifua na mechi ya ligi. Ile ripoti yake sasa imeanza kuzingatiwa. Chombo cha kwanza au chuma cha kwanza, mashine ya kwanza tayari ni Libasa Geye, lakini bado kuna wengine tunasikia kuna moto mwingine muda wote unaweza kufanyaje Simba wakaanza kudondosha, lakini ya kwanza ni Libasa Geye na tunaendelea kumzungumza Libasa Geye. Bwana, na wewe unaruhusiwa Libasa Geye, kwa takwimu ambazo tumekupa, na unaruhusiwa ndani ya Simba aje akusaidie sehemu gani? Kumbuka kwa kumekuwa na taarifa kwa Jean Shalahua, kwa sababu bado klabu ya Simba wao rasmi hawajatoka hewani kusema kwamba wameachana naye na nini, bado hatujaona taarifa, lakini kuna taarifa za ndani zinasemekana kwamba huenda asiwe katika sehemu ya kikosi kitakachoendelea na klabu ya Simba katika msimu huu. Yaani na maana anaweza kaishia katika dirisha hili dogo. Sasa hapo Hasani umemzungumzia Jean Shalahua ambaye anatajwa kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Uzuri wa sajili ambayo Simba ameitambulisha hii leo kwa maana Libasa Geye ni mchezaji ambaye ni versatile player. Versatile player kwa sababu anaweza kutumika kwenye nafasi zaidi ya moja. Huyu anaweza kutumika kama winga wa kulia, hiyo ndio nafasi yake mama, kwa maana ya right wing ndiko anakocheza yeye. Lakini pia anaweza kutumika kama nambari 10, namba ambayo alikuwa anaicheza Jean Shalahua ambaye anatajwa kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wenyewe wataangalia wanamtumia vipi Libasa Geye. Ni mzuri kutokea pembeni, ndio nafasi yake amekuwa akicheza mara kwa mara, lakini pia ukimleta kucheza nambari 10 anaweza kufit kwenye eneo lile. The same to Elim Panzu pia. Mpanzu anatokea kushoto, lakini pia na eneo la namba 10 anaweza pia kulicheza vizuri. Sasa Libasa Geye ni sajili ambayo Simba anaweza kusema meramba dume, kwa sababu wataamua wao wanamtumia vipi. Yaani tumweke kulia au tumweke namba 10 aje kuziba lile shimo ambalo ameliacha Jean Shalahua, japo kwa kitu alichokuwa amekifanya Jean Shalahua kwenye eneo lile akicheza ndani ya Simba tumeshuhudia makubwa aliyofanya msimu uliopita. Tunemzungumzia ni miongoni mwa wale MVP contenders kwamba wanawania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya lakini NBC. Ukiangalia wale watano unaweza kusema ni wawili ambao ni Pacome na yeye inshallah. Ukimweka Faisal na Dickson Job, wengine unaweza kama ukaona some factors unaweza kama waondoe, alafu kabaki na hawa wawili Elim Panzu nani Pacome pamoja na Jean Shalahua. Sasa sajili ya leo hii pengine inaweza akaja kuwafuta machozi baada ya kumkosa Alan Okello, kwa sababu watani wao wajari walikuwa washaanza bana nyie tetesi ndo za kwenu tu wachezaji wazuri
mnawakosa. Sasa leo hii sajili ambayo imefanyika na utambulisho umefanyika wa maana kabisa Liba Segeye, pengine wana Simba sasa wataanza kutembea vifua mbele, kuanza kujinadi na mchezaji ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Valencia ya under 19 kufanya majaribio, lakini pia ametoka kwenye academy bora ya kudhalisha vipaji na kuvikuza pale nchini Senegal kwa maana ya Diambas. Lakini pia ni mchezaji ambaye amewahi kuchukua tuzo ya man of the match kwenye mchezo ya Chani mwaka jana, kwenye mchezo wa Nigeria dhidi ya Senegal. Tazamia mataifa makubwa sana yenye profile kubwa barani Afrika, lakini kijana aliweza kunyanyuka na kuwa mchezaji bora wa mchezo. Lakini pia ana tuzo ya mchezaji bora wa Senegal kwa wachezaji waliokuwa na umri wa chini ya miaka 23. Aliweza kuchukua tuzo ile akimzidi bwana mdogo Liam Diaye ambaye alikuwa anacheza barani Ulaya na yuko kwenye klabu ya Everton kwa sasa. Na wakati huo huyu Liba Segeye akiwa kwenye klabu ya Tengus, lakini aliweza kumshinda mchezaji anayecheza barani Ulaya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu Liba Segeye sio mchezaji wa kawaida, na mimi ninaweza kusema wana Simba wajiandae sana kuinuka kwenye viti vyao kushangilia mambo mazuri ambayo atakuwa anayafanya Liba Segeye. Lakini tusisahau kumwambia kuwa Tanzania kuna mabeki ambao hawana roho nzuri kabisa. Kuna Ame, kuna mtu anaitwa Ibrahim Baka, lakini pia kuna chuma kinaitwa Lanso kiko Singida Black Stars, kimetoka KMC. Hiyo ni tahadhari anaitoa kwa Alois Sagara, anatoa tahadhari kwa Liba Segeye kwamba bana atakapokuja akumbuke kuna mabeki katili zaidi kwenye ligi yetu hii ya Tanzania. Bana, huyo ndo Liba Segeye tayari ametambulishwa katika mitaa ya Wekundu wa Msimbazi. Tunasubiri vyuma vingine, hicho ndio chuma cha kwanza ambacho kimetambulishwa. Na unaruhusiwa kuchangia na sisi bana, unakionaje chuma? Kitakupa nini baada ya takwimu zake? Tumekupitisha ni mchezaji wa aina gani, atakuwa na mchango gani ndani ya klabu ya Simba. Aliyesimamia mchongo mzima huu mpaka sisi tunaonekana si mwingine ni Mr. Paco, lakini tunakukumbusha tu, ni ombi na tunaendelea tukukumbusha ili kutupata sisi ni kwa kusubscribe na kuruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea. Bye.